Alex Waiswa Mufumboro agwe tuli naye togera ku nsonga jeno kaindo Otafiire ensangi zino afuse ekirala eri mutabani wa jeno yo kaguta mu 7 ngagamba tekisoboka kizira n'okutta kita omwana oyo tagwanidde twaga tumanyi yalowooza kya Waiswa Mufumboro alwaki jeno Otafiire kainda agamba omutabani tagwanidde era ngaalabula bannayuganda beebeereremu tebagiza ne bakkiriza bino jeno mu 7 byayagala okuleeta wano waliwo akabadi akali awo ayogera mazima bituufu byayogera oba balina kye bayisaawo kati twagala Waiswa Mufumboro angayo obutunuulizi w'ensonga atukule mko katochi mumbere ne liwo ayatulabe chigenda maso nawe osolo kutambula no kumanya muna Uganda mukamu mwe kwa an Otafi ayogela mazima ayogela mazima kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo statement za kumia kwa mwuzi kwa hivyo na basi lingwezi ila wisi njiza anti hiyo mwani ya mla vanga akula kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo ate katikuchoka mani kayongo sawa zoni zoku ndia wanengeje tuliwa mkwana ni mkante kayongo ndia mbecho tiye chinsumbwa si changu chana chita mbecho ni chukulanga zinga fawasaji ya bakulu yedije tusinka na mchiku na chinsumbwa kakati ati chese kukama ati chinsumbwa misangu diya kudia tuju nandi chukua hindi ate kakati na mwanti nchukua wa president toke dita. Kashita Otafiire. Agu lila bantu mazima ati minusiri ya nsikirano. Ato lisimu na Uganda ya zari wa Tanzania. Newe naline mbala mbala miyaki liza nisimu na Uganda. Ukube ya president, inakuwa president kaibaf. Newe wana tusa mateka. Ulisimu na Uganda. Naline mbala mnakiriza. Ndisimu na Uganda we Tanzania. Teri yo mtu wama ni Muhoozi mu Uganda ngojie kwa mzele na Andrew Mwenda ada kwa Ebala. Kade mwako. Bova kwa Museve. Mama, nga fami. Ada kwa kumanya Muhoozi. Andrew Mwenda. Bova kwa Andrew Mwenda wa Ebala. Bwana mwa kusei. Akugama anti mu Tanzania. Akugama magama anti mu Tanzania. Ani mtanzania kuhu. Bala mwakugama antiyolimu kama au mtanzania. Minu nalile bala mkutiti. Kayo goliku ningilio tindiri imba mna. Nali yonsaga mwene mwene. Na amu zanti bala mbalugaha lentie. Oloti mtanzania ya kwa mwengeba ubi. Bala mbalugaha le. Ni bagale. Bagale. Yeye kilizaji wa Tanzania, uteze mara tu wewe kumu Tanzania. Kale Uganda yoyo ya daka na titu ifako, tinifayo, nifebe, nife, nifao. Ila ni kumu Tanzania. Hau fida filao. Fida kufilao. Tia. Kani, nyoza tusimu kwa mwesu. Oo yembe, nti haki yawe yo, yawe weleza ya loza nti watu. Nesili ya nipandila wa gama imu. Ili zikate ni stetoni mko kuri. Angami mkambi. Nti uyeme. Buli wa. Adi wa nukumisi. Anukumisi. Buli buli. Mwanyo mbisi. Kayongo le ufu. Nakati ya kaya njo jilo nukumisi. Na inga. Tumide konyo hili. Ujebe sabi chenja. Sabi chenja. Asabi chenja. Ikamba gambe. Sabi chenja tujia kubawo. Ni tujia kusigila umu tunuroza. Tujia kubawo. Tumina wate milimu mitongo li. Tujia kubawo. Jika chuga mikukuni. Leti. Usajia ufuji. Uwe pongo. Aba. Kwa mungu kukole mza mwote milimu kupano. Okuja jiri. Lopu. Lopu tatia sora kuja masili. Uye na kumulia kumulia. Kayongo mbani simani kuchaka. Abadati. Kayongo paka wali njetu wala ofisi. Kayongo. Ya kala chaza lopu nga siliko. Kukule jika jika. Mungu kumi mbu. Nga kumi ya tuwe na kukule jika jika. Koli mkama wana.
Nuri mkama wangu. Ate njaka lukweba zemiri mjapula. Mbome nino msumi, he's too busy. He's too busy. Office ya DJ, ajie wade na ajiza mbatu. Ya wade, mkotu masho, ye mwenye nga genzo kwa imi lalana. Kwa lukweba za video proposition, neba cabinet ministers. Lelo mwenali ya kubizizo luchikolo wa minister we. Parliament ate mulabi akangu bile kudobozi kunsonga zaba minister bebulankanya kunsonga zaba na ibanda parliament so honorable George Senior Nisewo kama wange leader of government option sebo weba yukukiza bana ibanda suri yiba kuina ifolitu kwa labu kalamu mani nti vyo itamu siri yangu siri ya bulijo na ye oyongezo kubero mkulembeze kuwa bino bitate kumutima yukana no jiteka maso tuwa galo kwe bazango mdiji kwa fuweba le mtaswazi kwa inspiring ze bantu manji uluwane robo gena mba na mauli ya basinga bakula ganti baime banja kuimirida wabaja kusimbao baime lidena bantu because you have been an inspiration, you have been a leader, not only a manager. Kuni ni msali ofu mpongo. Mpongo restaurant. Kwali. Kwali. Yekolena na mkwasa, pasta, afiri. Na ya mkwasa sasa ulundira njaka mkwasa za yekolena. Amkwasa ye, pasta afiri. Yekolena ulwekera vaya lese. Walo umana umita uptop boss. Simmani, umami, bamita uptop boss. Na ye mtumide konyo ku internet yoko. Awalu umara wa mwita sarake na enu tumide konyo wali uo umaru chiseko yetu tido kumogila ko mwina wana nchuka chuka wana nge nsonga elele kutunulida na chemalida utamukoya utakowa ulaba nti tulafuwa nukulaba nti tuchusa chusa nsonga zungu na enu klasi mwintres uluona wakwaziza kuliko Shane Williams akajua lenyo Shane Williams tukutumide wafu wa mnyumba yowe intare na ikwari Sene Mbronati kwa ya umiliza pamukawa mbani nizo ulimude Krasmonta tukutumide Krasmonta ya mazali wage gali ganga kuminabidi pamukawa mazali wage gali unakulunula president na chizura mbwemba sili mistake na ye tuwa galo kuyoza yoza pamkawa kuwa nga itasimulita wa klase ya angonja mja ya kuwe mitu ya yali pamkawa tete vikalini pamkawa ili mimi itasimulitu nisi ya bimpa nili yali ya kutuka wa nukutese ni itu nituke wa ne ni uzadia kuwa vuna nizigo coordinating kasta kwa hali kani nila nja galo kutunu ndia lutu milaka wa ntuba unabona aba wanga lida ulaya aba tukufula program ene ensonga yunati mwanga lida nafi wano kugula wangu tulio kuweleza kani ya mwisu yukunja wangu hono wani tuwingu tuwilo fina ni za tuwela sikina inawe bifo yukunja na wikina mwuloza na wikala wika sila wikala wika kuwanga mwuntala atu mwuntala stayina kuwanga sangiwa na ye kiwanda wako wano kamala pozi nga nsonga mwebangu na nsonga nkulu ila tutuweza kulema kusinkana na tuzo kila kukwanga nga wetokea mwijo unawini ke kutulimu fena tuino kubanga tuuliziganya kusolo kusanga na kufune dagala ilio kunonekuwa gayafu ibanda kulafe, kulaba tata wafe, kulaba mama wafe, kulaba jaji afe na isi mwuku ili chukulu, kulaba zukulu na kulaba na baba na wafe. Ok, mbunu baka mdoza ka mweze kate hivi yonita kurola. Ini kuwa malikono la Waiswa. Anjini nani? Ona abia senteza haizo kwa meza ni watu ungezo. Haizo kwa chamba sana zigawa hile kuwa. Kwa nisize wako wa. Kugawa kungono la. Chogamba tujirema musuti. Kugawa kukatisa yu. Ila bide kuwe wale. Nitake dendu msakia. Nchefuchari ni kachi. Chua. Hii tutumina kotabu.
yagumira obuweereza bwaffe eriggwanga era talina ssaaka yonna abaayo yakubangira ngoye njakimwoyo mukobe nti ye ayinza okuba yasabuyembe ayi haji ajajakumuyo ngaali kumusaalo kumba obuyembe bwakoma kupaalukozi kampala obuyembe eiditi naye njagagamba idisi nti ndabyewala ayinza okubanga yabulya so totya Abebyo ya Alex Waiswa Mufumboro anti evebibi ebikwa byocha bwatu ye wakole ensonga ze ate nazigusa bulungi tusime nnyo tusimire ddala tukoze bulungi obwerere ekibiina kyaffe kitembeese okutwogerera era okale lwaki nayisi basiibula ngenze mbaagala nnyo abaliko mwena Dunda asaba bakuume tujja kuddamu bwana bakkiriza bambi mweraba.